matukio. Lolani Kalu. Na vimbwenga. Lolani Kalu. Maskani. Lolani Kalu. Malimwengu. Na Lolani. Alright, watu wangu wa overall show ni aje, na kama kawaida, welcome back to this great show, overall show here. Na unajua saizi tuko na kitu inaitwa the Africa Climate Summit. But the best opportunity, it gives us opportunity to meet different people. Leo I've bumped into someone I've really admired and someone I've really been following greatly. Lolani Kalu mwenyewe. Overall nini? Overall show. Hey. Sina mzambia watu wa follow kabisa overall follow show. Follow overall show. Mm-hmm. Na unakumbuka mimi huwa napenda kuvaa overall pia. Watu walisema coverall. Pale YouTube, si ndio? Alright, unajua Lolani, mimi nikikuona kuna tu kitu moja inakuja kileni mwangu. Unajua ni gani? Malimwengu. Malimwengu. Na Lolani. Malimwengu. Na Lolani. Alafu tulikuwa na segment tatu hapo. Matukio, yani current affairs. Matukio. Lolani Kalu. Matukio. Alafu tunakaa mahali sasa. Tunazungumza. Gumzo na nini nini sasa hiyo ni maskani. Kuna maskani. Lolani Kalu. Ikishema maskani. Alafu sasa kuna comedy. Kuna vimbwenga, yani kitu cha kuchangamsha ni skit. Mimi ucheza skit na mtu yoyote hapa hapa tunaweza tukacheza skit. Wakati wowote ule na mtu yoyote, si lazima awe actor. Sasa ile ilikuwa inaitwa vimbwenga. Kuna vimbwenga. Lolani Kalu. Malimwengu. Na Lolani. Ayayayay. Unajua sasa, this is, hiyo ni kitu moja ya nimestick to our brains kabisa kabisa. Baada tu mimi nikuulize, what is the importance of storytelling? Manaka unajua mimi kwa channel yangu hapa, nimejipata kila kona, nimepiga story na wakati mimi najipata in places that I should not even be to. Storytelling, yani hadithi zindo zinabeba turathi zetu. Mambo ni matatu, lakini si ile mambo ya ambayo nini, ambayo yanasikika sana. Mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Kuna mambo matatu ni muhimu sana. Turathi, utamaduni na sanaa. Sanaa, turathi na utamaduni. Ni mambo matatu kama mafiga matatu yale yako. Huwezi kupika bila hayo mambo matatu. Ndio. Sanaa, turathi na utamaduni. Nikikwambia kwa Kiingereza ni arts, culture na heritage. Zimebebana. Kabisa. So heritage yetu sisi inabebwa na sanaa. Unaona? Wasanii ndio wanabeba kwa sababu mitindo yao wanajifanya wana nini? Ndio wanabeba ile uturathi zetu sasa. Kweli. Wanazibeba hapo. Unaona? Na hizo zina ule utamaduni wetu. Sasa hizo zote zinabebwa, njia ya kuziwasilisha ni storytelling. Storytelling. Basi hakuna njia nyingine. Hapo ndani ndio utapata kuna mashairi, hapo ndani ndio utapata kuna nyimbo zile za zamani, hapo ndani ndio kuna ubunifu wa hali ya juu. Hapo kwenye storytelling. Naweza mkakaa sisi tuliambiwa stories zetu na mababu zetu. Unaona, ulimwengu huu wa sasa haupo. Hawezi kukaa chini, kuna mbala mwezi na mazingira yale asilia mkasikiza hadithi. Zilikuwa zina mafunzo mengi sana ya uhalisia wa maisha na maisha vile yanavyoendelea. Sasa pengine Lolani kuuliza, unajua hapa tumekuwa climate change. Si ndio? Unajua watu wanasema kwa sababu ya hiyo storytelling. Exactly, maana yake watu wanasema tumechoka kusikia hotuba. We are tired of speeches. Yeah. Storytelling je, pia inawezekana kupitisha mambo kama haya? Kabisa, maana yake mimi nimekuja hapa na nikatoa hadithi ya babu. Mimi natoa hadithi ya babu. Hadithi ya babu inaweza ikafanyika kwa mtu yoyote yule aka nikamfanyia. Hadithi ya babu. Maudhui ya Kiswahili kwenye hadithi zetu. Sasa nilikuja hapa kuna haya mambo ya tabianchi. Tabianchi, climate change. Kwa hivyo mimi niliwaletea hadithi ya babu na kwa muktadha wa kule kwetu vile ilivyokuwa. Babu yangu hakusoma. Lakini walikuwa wana hiyo siasa ya kudumisha mazingira. Kweli. Na kulikuwa na samaki wengi sana. Na hali ilikuwa nzuri sana. Misitu ilikuwepo. Misitu ilikuwepo. Na tuwasaidika vipi? Hatusaidiki kwa sababu miti ndiyo ambayo inanyonya hewa kaa. Si unajua hiyo photosynthesis? Kabisa. Kwa sababu wanachukua hiyo carbon dioxide alafu anatupa sisi oxygen. Tutumie. Sasa tu kama tumeikata itakuwaje? Sasa babu yangu alikuwa ananieleza kwamba vitu vitatu muhimu. Unaona Vitu vitatu. Kule kwetu ni matumbawe na mwani
na mikoko. Unaona? Ndio hapo samaki wanazaliana, ndio hapo samaki wanakula, ndio hapo samaki wanaishi. Sasa sisi tukaanza kwenda kusoma kwa damu ya elimu ngambo. Wakawa sasa kugaramia elimu yetu. Lazima wakateli mikoko waiuze. Unaona? Alafu wakaja wastashaji wa kibinafsi wakatumia sanaa zetu tena kujenga hoteli za kifahari. Babu zetu ndio walijenga, hawawezi kumudu kwenda kukaa kwenye beach hotel ile walijenga wao kwenye na vitu vyetu vya kiasili. Unaelewa? Sasa kwa mimi nimekuja hapa nikaeleza hapo ndani ya hiyo hadithi ya vile tulivyokuwa tuko tulipokwenda kusoma tukirudi sasa. Sasa hakuna ile star ambayo miti yetu ilikuwa inatukinga. Kukija tsunami tunaenda sote. Hakuna, hatuna star. Na sasa bahari haina urafiki wetu nasi tena. Samaki hakuna, wamepungua sasa. Unaona? Sasa tunaishiishi tu. Lakini Lolani, pengine pia watu wengi wanauliza Lolani alienda wapi? Lolani siku hizi yako shughuli gani? Tukitaka kufuata kazi zake tumuone Lolani wapi jameni? Mimi nafanya shughuli nyingi sana. Watu wengi walinipata kwenye wanahabari. Lakini mimi niko na vipaji vingi katika ulimwengu wa sanaa. Mimi ni mwanamuziki, mimi ni mshairi, mimi ni storyteller, mimi ni journalist yani. Na mambo ya uigizaji. Tumemaliza series juzi inaitwa Sultana. Mimi ndio nilikuwa babu, nimecheza ile role ya babu. Ways of Wisdom. Kabisa. Babu anabeba tena ile mithali za zamani, wahenga walisema nini? Fasihi simulizi. Zote. Unajua pia vile vile tunasema fasihi kina ile uwezo ya kuangazia jamii jinsi ilivyo kwa wakati fulani, si ndio? Na tunashukuru sana kabisa kabisa. Sasa pengine kwa wale wote ambao wanatazama sasa hivi na wale wote wanawafuasi, ungependa tu kuwaacha na jambo moja gani tu haswa mambo ya storytelling? Tujaribu kuzichimbua zile hadithi zetu za zamani. Maana tumeziacha hizo. Sasa ndio zina ngoma zetu. Zina kila kitu nimekwambia, zina kila ladha ya vitu unavyotaka kufanya. Unaona? Sasa tukiziacha tunashika za wengine. Hawa vijana wa sasa kwa mfano, hawa wameacha mababu zao na ngoma zao, na walikuwa kila nini na walikuwa kivaa vipi. Sasa marika yao ukiwalinganisha na vijana wenzao wa umri wao, vijana wetu wa hapa kwetu Kenya, ukiwalinganisha na wa Nigeria. Chukua tu wa Nigeria. Muziki wao. Watu wanapenda ukipiga, ukiingia kwenye kumbi za muziki unasikia nyimbo nyingi sana za Nigeria. Kwa sababu gani? Wanapiga ngoma za mababu zao hizo za Nigeria. Hawa wenetu hawana muziki za Marekani, muziki hawa. Sasa walidharau babu zao. Kwa hivyo nawaomba warudi hapo hapo kwenye asilia. Sasa na wewe nikunyang'anye. Unaitwa nani jina lako? Mimi naitwa Okotho Pondo. Mimi ndio mwanzilishi actually, yule mwenye na facilitate channel inaitwa The Overall Show. Na mimi nafurahia sana, manake vile vile pia mimi nilikuja hapa KICC kwa masuala ya climate change, na tulikuwa na wenzetu kutoka Africa Climate Story Lab. Na tumekuwa pale ndani, manake tulikuwa tunaona it is important to start telling these stories about climate change, environmental conservation na mambo hayo yote in a different way. Na wenzangu yenye nimetembea nao wanatell their stories through film and through stories. Na nimefurahi sana kukuona hapa leo. Sasa una ujumbe gani kwa watu wote wa Kenya? Mimi nasema Mambo ni matatu, naambiaje? Mambo ni matatu, mimi nasema tulinde ardhi zetu, tulinde ardhi zetu na tulinde ardhi zetu. Mambo matatu tu hayo. Na kwa kila mtu mwenye anatazama, tujue kwa vijana wote haswa wale wadogo, nchi ni yetu. Hakuna nchi nyingine tuko nayo, hakuna dunia nyingine tuko nayo pale pengine. Ni hii hapa tu, tuiline na tutunze mazingira. Matukio. Lolani Kalu. Na Vimbwenga. Lolani Kalu. Maskani. Lolani Kalu. Malimwengu. Na Lolani. Lolani.